Jioni njema mtazamaji popote ulipo. Jioni hii ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Novemba mwaka 2016 popote ulipo. Karibu kwenye makala yetu ya kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa hadi Alhamisi kwenye jukwaa la KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, kabla ya taarifa zetu, leo tumekuandalia mahojiano ambayo yanahusiana na swala la ardhi, hasa ufisadi katika mambo ya ardhi, na tutakuwa na wageni kutoka katika studio zetu zilizoko katika kaunti ya Mombasa pale, na vile vile katika kaunti ya Nakuru. Tutakuwa na wageni wetu ambao watajiunga nami kwenye muda usiokuwa mrefu ili kuendeleza mjadala wetu na mengi zaidi ambao watakayotupa kuhusiana na swala zima la ardhi. Kando na tatizo, vile vile tutakuwa na suluhu kutoka kwa wageni hao ambao wamekuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya ardhi. Lakini kama kawaida mtazamaji, huwa tunakuarifu na baadhi ya taarifa kuu siku hii ya leo. Tuanze na vidokezo. Mtu anasimama anasema pesa umejua. Rais Uhuru Kenyatta endelea na ziara yake sehemu ya kati ya Kenya, akiwalaumu upinzani katika vita dhidi ya ufisadi. Adan Nur na Harake Wako wakamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Milimani kufunguliwa mashtaka ya sakata katika NYS. Magunia kadhaa ya buni ya kima cha milioni 2.5 yaibiwa katika kiwanda cha kahawa cha Kiru Kiruru. Na kwenye swala nyeti leo tunaangazia ufisadi katika swala la ardhi humu nchini, tukitafuta njia za suluhu ya kudumu. Moja kwa moja mtazamaji, kwenye taarifa kuu, polisi nchini Uganda wamesema kuwa mwanahabari wa KTN News Joy Doreen Biira, ambaye alikuwa amezuiliwa, ataachiliwa baada ya kupata dhamana. Joy alikamatwa pamoja na mfalme wa Ruwenzururu magharibi mwa Uganda baada ya makabiliano makali kuzuka kati ya maafisa wa polisi nchini Uganda na wapiganaji. Taarifa zasema kuwa Joy amekuwa katika kituo cha polisi cha Kasese tangu alipokamatwa hapo jana. Msemaji wa polisi Felix Kawesi amesema kuwa Joy alikamatwa baada ya kutuma picha za mapigano katika mitandao kinyume cha sheria. She was arrested because I think she crossed the red lines. You know, in an operations there are areas that are restricted, and the media was informed to keep away from those areas. I think she did not mind much about that. Na mtazamaji, taarifa zaarifu kuwa buni ya kima cha shilingi milioni 2.5 mtazamaji imeibiwa katika kituo kimoja cha kutayarishia kahawa huko kaunti ya Murang'a. Lakini kabla ya kwenda kwenye taarifa hiyo, taarifa zaidi ambazo tunazoendelea kuzipokea kutoka katika kaunti ya Garissa ni kwamba hapo jana ama usiku wa kuamkia leo, polisi katika kaunti ya Garissa mtazamaji wameweza kupokea ama kupata zana za silaha hatari ambazo zilikuwa zimechimbwa chini, zimefinikwa katika zimepatikana baada ya kupatikana chini ya jumba moja katika mtaa wa Bula Sagare viungani mwa jiji la Garissa. Polisi walisema kwamba vifaa kama vile bunduki aina AK-47 na hata risasi pia zilipatikana, kando na vilipuzi ambavyo vilikuwemo na magrunedi ambayo yaliweza kupatikana katika jumba hilo. The third or fourth time we have discovered heavy weapons in Garissa itself, town. The weapons which you just saw are very, very dangerous weapons that can collapse even our bridge, Garissa Tana Bridge. It can collapse any story building. It can kill large numbers of people if the suicide bomber comes in with a suicide vest and detonates all those IEDs. We can lose many lives. But thanks with the help of the community and the quick action by the police, we were able to recover these heavy weapons.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio tumeipokea kwenye chumba chetu cha habari, ambapo polisi mjini Garissa, kama nilivyokuelezea, usiku wa kuamkia leo waliweza kupata risasi aina ya AK-47 pamoja na mizunguko 210 ya risasi, kumradhi, ni bunduki aina ya AK-47 ambayo waliweza kupata. Kando na hivyo, pia waliweza kupata vilipuzi aina ya IED pamoja na magurunedi ya mkononi ambayo yalikuwa tayari kutumiwa. Vifaa hivi, mtazamaji, masilaha hizi zilipatikana chini ya nyumba moja katika eneo la Bula Sagare mapema hii ama usiku wa kuamkia hii leo. Tukiendelea na taarifa zaidi, buni ya kima cha shilingi milioni 2.5 imeibiwa katika kiwanda cha kahawa cha Kiruru kilichoko kilomita 3 kutoka mji wa Kiriaini, gatuzi dogo la Madhio ya kaunti ya Murang'a. Meneja msimamizi wa kiwanda hicho, Jackson Kimaru, alisema kwamba usimamizi wa kiwanda ulifahamu vyema kuhusu wizi huo saa 11 alfajiri ya leo. Alithibitisha kuwa walinzi wanne wa kiwanda hicho wamezuiliwa na polisi kusaidia kwenye uchunguzi wa tukio hilo, ambalo walifungwa na silisili na washukiwa wa wizi na kutupwa kwenye mojawapo ya matengi ya kutayarisha kahawa. Hii ni mara ya tatu, mtazamaji, kwa tukio la wizi wa buni sehemu hiyo, huku mara ya kwanza buni hiyo ilipatikana katika kichaka cha karibu. Wakulima wa buni wameitaka serikali kupitia vyombo vya usalama kuyachunguza makundi ya wezi katika kaunti ya Murang'a. Kahawa yetu imechukuliwa kwa wingi sana. Imepakuliwa yote kwa drying beds, na hiyo kazi ilifanyika kutoka saa 7 usiku mpaka saa 10 ya usiku. Imeenda kama gonia 150, kama ya shilingi 2,250,000. Maoshimeni walikuwa waine, na walisema walikuwa mifugo na akaekwa kwa shimu ile tunaswagia kahawa, ile inaitwa fermentation tank. Kio bado tuko katika sehemu hiyo ya kati. Rais Uhuru Kenyatta yumo katika eneo la kati kuuza sera za Jubilee na kutafuta mbinu za kuweka chama hicho imara kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Rais Kenyatta alizuru kaunti ya Nyeri na kuwataka wenyeji wa sehemu hiyo kuunga mkono juhudi za serikali ya Jubilee jinsi walivyompigia kura katika uchaguzi mkuu uliopita. Vilevile aliwakashifa upande wa upinzani kwa matamshi yao kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi. Pesa yote imerudishwa kwa gavana hapa kule Nyeri kwa sababu hakuna mtaro upande hiyo. So tukasema tunataka tuijenge na tukaweka pesa ndio tuanzishe hiyo hospitali. Mtu anasimama anasema pesa imeibiwa. Yeye anajua yeye mwenyewe ni njia ya kuharibu, ni njia ya kurudisha watu nyuma. Na mtazamaji, taarifa tunazopokea kutoka katika muungano wa CORD wamesema kwamba wanaitaka serikali kupigana na vita dhidi ya ufisadi na kuacha kulalamikia kwamba upande fulani ama fulani unalemaza juhudi za ufisadi. Hii ni taarifa ambayo imetumwa katika vyombo vya habari mapema jioni ya leo. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi alifika katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Kingi alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa kisiasa kutoka mrengo wa chama cha ODM ili kuelezea yale ambayo anayofahamu kuhusu tuhuma za ufisadi katika kaunti ya Kilifi. Wakati huo huo, mapema hii leo asubuhi, aliyekuwa naibu mkurugenzi wa NYS Harake Wako na aliyekuwa afisa katika wizara ya ugatuzi Adan Nura walifikishwa mahakama ya Milimani ili kujibu mashtaka yanayowakabili ya kutoa zabuni za NYS kinyume na sheria walipokuwa afisini. Wawili hao hata hivyo waliachiliwa mahakamani na kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja wao.
Naam, kwingineko naibu wa spika katika ambaye pia ni mbunge wa Sotik Joyce Laboso amewaonya wanasiasa wa upinzani dhidi ya kuingiza siasa kwenye mchakato wa kuwateua maafisa wa tume huru mpya ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Vilevile Laboso alisema kuwa wafisadi katika serikali kuu na zile za kaunti wanastahili kuwajibika kisheria. Watu walipigana, wakapigana kabisa, wakaenda kwa barabara, tukasema basi serikali ya Jubilee hatutaki watu waumie. Tukasema basi wacha tutoe commissioners. Ama hii kufanya hivyo. Sasa juzi tena tunasikia wakati sasa wanasema hatutaki ati kwa secretariat. Ndio hawa ndio waende waendelee kutengeneza maneno ya tenda. Please, tunataka elections next year. Na tunataka elections next year, sio sisi wenye wanasema tunataka kupostpone elections. So I want to really say stop changing the goalposts, and it is the same serikali. It is the same people when during Nusumkate. Wenye walisema, tena ilikuwa mheshimiwa wa Orengo na kumbuka vizuri. Walisema secretariat ndio waendelee na maneno ya tenda, sio kazi ya commissioner. Na sasa hivi wanasema hapana, ngojeni commissioners waingie ndio tenda ya ya ballot papers iweze kufanywa. So I want to really say please allow Kenyans to work, allow, there is no malaika. We must trust our people. Na hatimaye kwenye taarifa zetu, shirika lisilo la kiserikali la Ahadi Kenya litaanza kutoa pikipiki kwa hudumu wa afya wa jamii kuanzia mwaka ujao ili kuimarisha afya na hata kurahisisha kazi kwa wahudumu hao maeneo ya mashinani. Maafisa mkuu mtendaji wa Ahadi Kenya Stanley Kamau amegusia kuwa pikipiki hizo zitasambazwa katika maeneo ambayo kuna changamoto kubwa za kupata huduma za afya kwa haraka. Haya yamejiri huku Ahadi Kenya ikitoa ambulensi mashinani katika kaunti ya Embu. Ambulensi hizi ni mojawapo ya nyingi ambazo shirika hilo imetoa katika kaunti mbalimbali nchini. Tofauti na ambulensi za kawaida, hii inaendeshwa kupitia pikipiki aina ya tuktuk na inalenga zaidi kina mama wajawazito ambao wanapata fursa ya kuona jinsi mtoto anavyoendelea kukua akiwa bado tumboni. To hand over to us a very critical medical equipment, the first motorcycle ambulance which will be used in the far flung areas and in the slums to take the sick and the expectant mothers to hospitals for attention. And we really thank the doctor and the donors, the Roto, for this wonderful gesture. Naendelea kutazama taarifa kuu siku hii ya leo kwenye makala ya Jukwaa la KTN na pumua kidogo. Takaporejea mtazamaji, basi itakuwa tunaanza mjadala wetu siku hii ya leo, na vile vile nitakusomea baadhi ama nitakusomea swali letu siku hii kukushirikisha katika mjadala huo kupitia ule mtandao wa Twitter ambapo unaweza kushiriki. Lakini kabla ya hapo, twende mapumzikoni, tarudi kwenye mdoso kwa mrefu.